Majina yangu naitwa Naomi Njeri kutoka Home Biogas. Home Biogas ni kampuni imetoka Israel ambayo inafanya kazi na wakulima, wa ng'ombe na wa nguruwe. Kampuni ya Home Biogas imefanya kazi nchini Kenya na nchi zingine Afrika kwa kusaidia wakulima ambayo inawapea biogas ile ni ya kupika ama gesi na inawapea fertilizer ambayo ni ya kulima shambani. Unaweza lima maharagwe, unaweza lima kahawa, unaweza tu itumia katika hali yako ya kulima. Home Biogas, kampuni yetu ya Home Biogas iko katika county ya Kirinyaga, iko Embu, iko Nyeri, iko Meru, tuko bado Kiambu na tuko Murang'a pia. Kiambu ndio headquarters zetu ambazo ziko pale Ting'ang'a, na ukiulizia tu mtu yeyote Kiambu akuonyesha mahali ofisi za Home Biogas ziko, utaelekezwa. Tena unaweza tupigia namba zetu, unaweza tupitia kwa mitandao, tuko active. Every time unataka kusaidiwa, unaweza ongea na sisi. Kampuni ya Home Biogas inasaidia wakulima wote kwa sababu hatutaki tuendelee na kukata miti, sababu hii miti ndio inatusaidia. Kwa hivyo tunakutengenezea gas ambayo utakuwa unapika nayo kwa masaa matano, meaning ukiwasha saa hizi itapika kwa muda wa saa tano kama haizimi.